Sasa Kram, utaishi kwa kujificha hivyo hadi lini? Mimi ni mwanafunzi na tayari mimba ushanipatia. Na wazazi wangu wanachokitaka kwako ni wewe uje tu nyumbani. Uje ukubali mimba basi, mambo yote yanakuwa naisha. Wewe nenda nyumbani, nitakuja na mjomba baadaye. Sawa. Yaani kumbe mjomba, mimi siku mbili tatu nilikuwa sikuelewelewi, unaingia unatoka, unaingia unatoka, nikuuliza mjomba vipi unanijibu juu kwa juu. Kumbe umetia mtoto watu mimba. Amna mjomba, lakini Kim amesema kwamba tu tukienda kuongea na familia yake anaisha. Hivi mjomba una akili timamu wewe? Huh? Yaani wazazi wako wanakuambia uende kule. Acha ujinga wewe, ni mtego. Wanakuita uende kule ukatoe uthibitisho kwamba mimba ni ya kwako ili wapate uthibitisho wa kufunga cha pumbavu wewe. Na unajua kabisa wewe ni mwanafunzi, utapigwa miaka 32 mjomba wangu, kumbe ni mpuuzi. Yaani umetia mtoto watu mimba bado unataka kufanya ujinga mbwa. Tuje tukamate wote, sikia. Cha kufanya hapa kijijini sio pa kukaa. Chukua begi lako nenda mjini. Sasa mimi mjomba naondoka pa kijijini, naenda wapi? Acha ujinga, una ndugu yako kule Shabani umemsahau. Umetia mtoto watu mimba afu. Kweli kisicho liziki, akibebeke wala dhakiliki. Hivi Kram, unataka nifanya kitu gani labda ndo juu na kupenda? Kwa ujuu nifanya nini mimi madini yone kama unanipenda? So malaika, ndo mana nakuuliza mpenzi wangu. Sizani kama naja wa kusema, kwa sababu unaisha seva na utekelezi. Nimekwambia mimi nina shida ya kodi ya nyumba. Lakini hujanilipia mpaka leo unanipa maneno tu. Kumbe tatizo ni hilo tu mpenzi wangu, usijali. Lile danga langu nisharipigia simu. Kwa baadaye nitume tu pesa nitakufuadia, usijali. Kwa hiyo unasubiria hela kwa madanga ndio unipe mimi, sio? Kwa hiyo wewe, mimi nakupa pesa zangu, unakuja kumaliza na wapumbavu vichochoroni, si ndio? Amna mpenzi wangu, sorry. Wewe, nitakuja kukupiga wewe. Usione kwa sababu nakupenda unanifanyia mimi uzuzu. Nitakuja kukupiga wewe. Ah, usione vimependeza baba. Tunagaramikia. Ndio. Sisi watu wenye pesa zetu tunagaramikia. Ndio. Alikutuma utembee nayo ni nani? Mimi bro, mimi sielewi chochote wala sikujua hata kama wewe unataka kuongea nini wewe. Alafu wewe? Huh? Unaniona mimi hapa? Nashindwa kuilisha familia yangu vizuri kwa sababu yako wewe. Familia yangu mimi haili vizuri kwa sababu yako wewe, na kugalamikia na kulipia kodi na kupa pesa sijui za makrimu krimu yako. Unataka kunifanyia nini mpumbavu wako, si ndio? Mpenzi wangu nisamee. Wewe unataka kuongea nini? Pozi nini? Toka. Wewe. Nimekukalili. Ndio. Nimekukalili. Ndio. Ukirudia tena nitakachokufanya natoa ile domo lako. Leo nakuacha bahati yako. Sasa wewe ulikuwa unataka nikupe shilingi ngapi? Maana nimekupa 300,000 bado unasema ndogo. Unajua nini Kram? Haimaanishi kwamba ninavyokupa hela labda mimi na hela nyingi sana. Hapana. Ni katika hali tu ya mapenzi. Yaani nimejikuta nakupenda wewe kuliko hata mume wangu. Hebu usitumie fimbo ya kunichapia sasa. Okay, anyway. Sawa, acha mimi niende nyumbani. Kwa vipi kuhusu hela? Wachana nayo, mimi najua nitapambana vipi. Lakini kaa utambue nakupenda sana kijana wangu. Sasa hapo ndo uoga unaharibu. Yaani kwa nini unaita kijana wako? Kijana wako anaweza kumvulia nguo? Huh? I love you. Na utuzima huu unahisi kama na miaka 20. Akia Mungu nalimaliza mtoto. Nimebaki jina kama ni dua tayari shasomewa. Sina uzima na subiri tu moja napotea. Nimekaa muda mrefu sana, ulikuwepo wapi? Kuna sehemu nilikuwepo hivi. Lakini hata hivyo ujio wako wenyewe sikuwa na taarifa nao. Okay. Anyway, hivi haya maisha tutaishi paka lini? Unachokitaka nishakipata. Baada ya kwenda saluni na hela mimi ninayo leo.
Simaanishi masuala ya saluni Clam. Namaanisha mimi na wewe. Haya maisha ambayo tunaishi nakuja kwako, natoka nyumbani nakuja kwako. Kama wapenzi. Hivi kama siku nikija nikikufia na nyumbani utambuliki Clam. Nilikuwa nahitaji uende nyumbani kujitambulishe. Sasa unajua masuala ya mimi kutoka hapa kwenda kwenu kujitambulisha. Si swala rahisi rahisi kama wewe unavyodhani. Ni swala ambalo linahitaji miundo minu, linahitaji process. Kwa process inabidi ziwekwe sawa, baada ya process kuwekwa sawa, ndo mimi naenda kujitambulisha mchumba wangu. Kwa hiyo wewe usijali wala nini. Okay. Kwa haya mambo yanahitaji process. Basi naomba tuachane. Ukimaliza hizo process zako utaniambia. Sasa mbona tunafikia mbali hivyo tena jamani? Yaani ndo tumefikia huko kweli? Nakwambia kujitambulisha nyumbani, naomba una process. Maliza process zako. Twende. Naona kama inaota, mawazo yanakuja kwenye kichwa changu. Sina raha mie. Mama we, mwili umechoka choka. Uliniita kocha mi kwenye pendo langu. He? Clam. Mama, kumbe ni unamfahamu? Huyu ni mchumba wangu amekuja kujitambulisha nyumbani. Huh? Kuna nini hapa? Wewe. Wewe hapa tena nyumbani kwangu? Huh? Baba, huyu ni mchumba wangu amekuja kujitambulisha hapa. Wewe unaongea mbavu gani wewe? Unataka kunieleza nini wewe? Wapuzi wenzako wanaleta nyumbani kwangu hapa? Pumbavu sana wewe. Mama. Dada! Lete maji. Mama. Kam mpenzi wangu. Hakika milima ikutani binadamu ukutana. Sijategemea kama nitakutana na wewe tena mpenzi wangu. Toka umenikimbia mpenzi wangu, nyumbani masimango yalizidi. Ikapelekea wakawa wananitenga, nikaamua kutafuta kazi. Ndio nikawa nimepata kazi za ndani, sasa hizi ndio nafanya hapa mpenzi wangu. Angalia sasa hivi. Ndio ina miezi minane. Hivi karibuni tu tunapata mtoto wetu. Hakika Mungu ni mwema. Na nyumbani. Na mimi nasema tangulia ndani. Allah. Allah. Allah.